So hii maneno ambayo nimeona hapa ni thibitisho ya kwamba Trans Nzoia kuna shida. Na hapa Trans Nzoia tumekaa hii miaka yote hatujaona vitu zinafanana kama ambazo tumeona leo. Tumekuwa na matanga mingi, hatujaona vurugu kama vurugu ambayo tumeona leo. So mimi nataka kuambia viongozi, people must stay in peace. And where there is no order, order will be brought by force, by fire. Tunataka watu waishi kwa amani. Hatuwezi kuwa tunashughulika national na nyumbani inakaa vile inakaa vibaya. So mimi kama mtoto wenu nitahakikisha hapa nyumbani kunakuwa peaceful. Kwa sababu tunataka wakulima walime.